Mimi nauliza nyinyi, kura hapa ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Sikizeni ndugu zangu watu wa Makueni. Ndugu zangu watu wa Makueni. Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie, tukienda hapa mbele hatutaki watu watuchanganye na mambo ya bure. Kwa sababu kuna njama. Watu wanasema ya kwamba kuna njama ya watu kutugawanya kwa misingi ya kabila. Ati chama hii enda kwa kona ile. Ati nyinyi ni wa chama hii. Eti nyinyi ni wa chama ile. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni. Si lazima tuungane jameni? Tuungane pamoja. Ndio tushirikiane. Ndio tufanye kazi pamoja.